Unatazama Fanto Entertainment. Je, kuna uwezekano Kwame anaweza ondoka kwenye show? Hebu tuangalie. Kwame ni ndugu ya Madiba, mtoto wa pili wa Gerald Sande. Kwame hajawahi kumuona babake mzazi. Kumbuka aliishi kulelewa na Oliver Chibale. Wakati Fela alimuua Gerald Sande, ndipo Kwame na Madiba walikuja kumjua kuwa ni baba yao. Walipofukuzwa, Kwame na Madiba waliishi pale kwa shamba lake. Hawakuwa wamejua mwenye kuwa baba yao. Sasa hivi ukweli uko nje kuwa Fela ndiye alimuua Gerald Sande. Madiba anataka revenge, lakini Kwame hayuko pande yake kwa sababu ati Gerald hakuwahi mlea. Lakini wakati Kwame atapata kurudi kwa akili zake timamu, atamuunga Madiba mkono na ataanza kumpiga Fela vita. Wakati huo Fela atakuwa ameshatoroka jela kuja kufanya revenge kwa wote waliomfanya afungwe. Madiba na Kwame wataungana kupata au kulipiza kisasi cha baba yao, lakini kwa njia moja au nyingine huenda Kwame atauawa na Fela. Kama si kufa, basi Kwame anaweza kuwekwa jela kifungo cha maisha. Kumbuka Kwame alihusika kwa kumuua bibi yake ambaye alikuwa Alma. Zalena alicheza na akili za watu na akafix kuficha ukweli. Wakaweka iwe ni kama Alma alipata ajali. Na pia witness ambaye alikuwa pale, ambaye ni Yola, akaunganishwa na Kwame ili wafiche ukweli. Lakini kama wasemavyo, yote ya giza lazima siku moja yatakuja kuwa wazi kwenye mwangaza. Kwame kweli ulikuja kujulikana, na sasa hivi Ogola kwa uchunguzi wake yako karibu kuwaweka Kwame na Zalena ndani. Huenda hajapata evidence ya kutosha, lakini bado kazi anaendeleza. Zalena alijaribu kumwambia Kwame watoroke, lakini Kwame amesema hana future, kwa hivyo yeye ako tayari kunyonyesha kitakachozaliwa. Kwame ameona mengi sana na amechoka na ujinga wa mamake. Sasa yeye ameamua kujiachilia. Ameamua kukaa pale kama Zalena anaepa aende peke yake. So huenda Kwame atakuwa arrested na atafungwa jela for good. Hivyo ndivyo huenda akaondoka kwenye show. Ni hayo tu kwa sasa. Asante kwa kutazama. Kumbuka kulike na kusubscribe. Hii ni Fanto Entertainment. Msimulizi naitwa George Kiplagat.